Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Mara baada ya TFF kuweza kutoa maamuzi na kusema kwamba Faisal bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, TFF iliweza kuamua kwamba mchezaji huyo aweze kurudi katika kambi ya Yanga kutokana kwamba mkataba wake unaonyesha ni mchezaji kamili wa klabu ya Yanga. Lakini Faisal mpaka sasa hivi hajaweza kurudi katika kambi kutokana na kile ambacho anakisema kwamba alikuwa akihitaji review kwa ajili ya kupeleka kesi yake CAS, ambapo anahisi TFF haikuweza kutoa maamuzi sahihi ya yeye kuwepo kurudishwa ndani ya klabu hiyo kutokana kwamba alifuata taratibu zote za kuweza kuvunja mkataba. Sasa siku hii ya leo kupitia mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Mtine ameweza kumwandikia barua Nzito mchezaji Faisal ya kumtaka kuweza kurudi kambini na kudai kwamba wanatoa siku tatu kwa mchezaji huyo aweze kuwa amerejea katika kambi ya Yanga, ambapo tunafahamu Yanga imeweza kusema kwamba mchezaji huyo sasa hivi bado ni mchezaji wao halali, na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivihitaji vifanywe marekebisho katika mkataba, hivyo wako tayari kukaa chini na kuweza kurekebisha au kufanya marekebisho na maboresho ya mkataba huo ambapo alikuwa akihitaji ili pande zote mbili ziweze kunufaikika. Sasa swala hili limeweza kuwafurahisha mashabiki kutokana kwamba wengi walikuwa kitamani kumuona mchezaji huyo akiweza kurejea katika klabu hiyo, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kupata jibu kamili kuhusiana na Faisal kutokana kwamba kauli ya awali alisema kwamba hayuko tayari kuweza kurudi kuichezea klabu ya Yanga tena. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya Andrew Mtine, CEO wa klabu ya Yanga, kwa kuweza kumwandikia barua ya kumhitaji mchezaji huyo aweze kurudi kambini mara moja? Tuache maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.